Kama wewe wazimio, sio ni makosa hapa. Wewe wazimio. Wewe wazimio ukwe wa Roots Party, ukwe wa Ruda. Ni depende. Ruda wenu kwa hiyo mimi baro kwa Ruda kwa gari moto kwa moto. Leo ni leo. Na ndio kasi ndio. Asula partner mara. Haya. Hiyo inamaanisha aje first Ruda na Asula partner. First, you don't have to go. You and I do a friendship. Remember they are refugees. So you just cool down and waiting for another Asla fan. Okay. About Andshe. To see Chidangane, we know the prediction. To mezwa hii Andshe. Kuna mwenye anafosi yandishi. Hey, Ruto! Ni baba! Ruto! Baba ni anafosi yandishi! Ruto ni anafosi! Ni baba! Ruto ni anafosi yandishi! Mr. Speaker ni protect! Ruto! Nila ya pere ya Ruto! Mr. Speaker ya protect! I'm not safe! Speaker amba! Speaker amba! We come out here, we don't need Andshe. We don't need Andshe. Umeanza kufanya kazi. Mulani kabisa. Mulani ururu kabisa. Mulani baka Chebukati. Nywele is me. Anaelewa kwa kipara. Mulani kabisa. Raila muda kosa endagi mbali. Na bado tunakuombea. Laani hao jamaa. Laani Ruto. Laani Ruto. Laani Chebukati. Hata kwa mapua ile kwa na manywele. Kuibera ile mulo dinga, uendi bali. Kazi gani Ruto amefanya hii Kenya? Na hiyo pesa ni repair bado atulipi, hiyo pia atulipi. Ulete zingine na tukule, atulipi. Baba ke atusaidie. Naongea 1 hour. Naongea 1
for 20 minutes. Laani Ruto. Laani Ruto kufe. Baba Laani Ruto. Laani Ruto. Hata mimi nimekulaani Ruto. Nimekulaani. Uendi mahali. Na uchuru hata understand uwezi fika. Kuibia Raila, uendi mbali. Uendi mbali. Na baba. President. 2027. Na tutapiga kura. Raila wewe simama. Simama, utapata kura. Simama, baba simama. Uko na kura. Raila simama. Simama. Wakenya tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Bora tu ukua kwa mama. Hata kama ujapata 2027, bado simama tu. 2032, bado tunakupea. Bado tukua kwa ballot. Juu, hii sirikali ya Ruto baadhi atigasagwa ni vice president. Hata kuvaa kwake. Hakuna ukikuyu mingi. Akienda kila mahali Kikuyu, akienda kila mahali Kikuyu. Kwani Kenya ni wa Kikuyu? Naongea 1 hour. Naongea 1 hour. Boss mada ni gani? Ajenda yenyewe za toa kwa watu ni maneno tu ya Kikuyu. Kwani Kenya ni wa Kikuyu? Kikuyu ni mmoja ule mmoja amekufa. Hata kwa akwe huko kwa mchari. Utupe shilingi, utaona na inyoki. Mwenye kwa kwa sikuhuni, mwenye mezikuwa, huyo ni amekufa kabisa. Enda hapa mama Lucy. Tupata shilingi moja chini. Hata inu, amekufa lakini hata inuwa. Habu ni mwataka tuwe. Na Raila Amolo Odinga amejaribu sana. Hii mambo ya Wajaluo na Wakikuyu tuliwacha. Tukafuata Raila Amolo Odinga. Lakini Wakikuyu wamekataa. Tumejaribu lakini wamekataa. Na hii itaisha. Kikuyu na Jaluo ni kama maji na mafuta. Na hii itaisha. Hii itaisha. Baka mtoto wangu sasa hii kumwambia kwa nini Wakikuyu analia? Na ni mtoto mdogo. Ukiwaambia na Wakikuyu analia. Gasawa kukuja natuwa, kasi ya kitu ni maneno ya Kikuyu. Ate uga wa Nairobi, chunga, we unaenda nyumbani. Chunga unaenda nyumbani. Sakaja, unaenda nyumbani, Ruto na kuona, unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Ulidanganya Ruto, we ni mukale, na sabu una we ni muloya. Chunga. Uliingia hapo, ulijifanya wewe ni mkale, lakini amefanya uchukuzi akafanya wewe ni muloya, wewe nyumbani. Chunga. Lakini Ruto, anaenda na kulani.